Wananchi mambo vipi jamani? Mko vizuri? Sisi tunachokifanya, tunafanya utekelezaji wa zile ahadi ambazo tuliahidi. Tuliahidi kuleta barabara za lami katikati ya Gungu, na huyu ni mtaalamu wa TARURA anaitwa Mtapima. Kuanzia mwezi ujao tunaanza kuifumua Gungu na kuitengenezea barabara. Na tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo mawaziri wake wanatusikiliza na wanafuata yale ambayo sisi ambao wenye mji tunaona ndio sahihi kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa hiyo nimeongea na waziri wa TAMISEMI akakubali tuanze na hii barabara au ile pale juu. Tutakaa na diwani tukubaliane tuipige hii au tuipige ile pale juu. Kwa kama tutaipiga hii ni sawa, na tutaiwekea na taa na itakuwa ni barabara nzuri ambayo baadaye kama tutakosa pesa ya kujenga soko la jioni hapa Gungu, kiuhalisia tunaweza tukalikuta ile soko linahamia kwenye barabara ambayo ina zege na taa. Mimi naamini 100% kwamba tutapata barabara katika kata ya Gungu ili kufuta vumbi na kufuta haya makorongo yaliyopo Gungu, na uhakika 100% tutafanikiwa kwenye hilo. Endeleeni kuniombea, endeleeni kunipa nguvu, tuendelee kuwaombea wataalamu wetu ambao wao ndio watakuja kutekeleza hili. Kwa hiyo mnafungua Ijumaa hii nani? Alafu anaingia lini? Ashafungua Ijumaa, mkataba haiwezi kuzidi wiki moja. Shaba wiki moja, kutengeneza mikataba kupeleka kwa mwanasheria mkuu kupitisha. Kama kuna msemo wote kama kuna mgomo wote sema hata kuna uzito wote uniambie. Haiwezi kuzidi. Yaani haiwezi kuzidi. Kwa hiyo ina maana nataka kunihakikishia kwamba mwezi wa 4 hapa patakuwa panatifuliwa. Hela zishaingia. Tumeshaletewa approve. Yaani tunapewa kibali. Ni kibali uendelee. Kibali hela wanalipa, wanakuja kulipa mkandarasi. Sisi hatushikia. Okay. Kazi yetu ni kwamba tunahitaji milioni 400, wakishambia endelea tutamlipa. Ndio. Mwezi wa 4 wakati barabara itakapokuwa inatifuliwa inatengenezwa. Ndio. Sisi wananchi wako wajasiriamali wadogo wadogo tunaupatia riziki hapa. Utatuhifadhi wapi? Mimi na uhakika 100% kwamba nyie mnaitaka barabara zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo ni swala la kukaa na viongozi wa kata, viongozi wa soko, kuona eneo ambalo mtaka, kwa sababu hawa wakishapata approval na maana hii kuitindua ni mwezi mmoja tu, mwezi miwili itakuwa imeshakwisha. Kwa sababu ni barabara ya zege. Barabara ya zege unajua ni rahisi tu, wanapanga, wakishapanga nondo wanamwaga, baada ya siku 2 imeshakauka, tunaendelea sehemu nyingine. Je, kisha kwa barabara ya zege tutaruhusiwa kuweka biashara zetu kuuza? Na ndio maana sasa tunataka tujadiliane. Tutakubaliana kwa pamoja. Hayo ni mambo ya kukubaliana. Kwa sababu bado tuna soko letu la jioni liko hapo, ambalo ni soko ambalo tumeplani kwa ajili ya kuliboresha ili wafanyabiashara wafanye biashara pale. Sijui kama unanielewa. Swala la kubadilisha barabara matumizi kuwa soko, hilo lina mchakato wake. Huyu anajua watu wa TARURA. Mpaka wao waje wapitishe, wakubali, manispaa tukishakana nao madiwani, tukubaliane, tutaibadilisha. Itakuwa labda saa 10 kama ilivyokuwa ile ya Mwanga. Saa 10 tunanyanyua mageti, watu wanapanga biashara. Lakini ikishafika saa 7 usiku, watu wanaondoka, barabara inasafishwa, magari yanapita tena mpaka saa 10 jioni. Hiyo ni mambo ambayo tunaweza tukakubaliana kwa pamoja. Lakini lingine la muhimu, isitokee mtu tena anataka kuzuia barabara kwa sababu labda yeye anapangaga nyanya zake kwenye hilo eneo la kwenye haya madimbwi. Utakuwa unawakosea watu wa Gungu, utakuwa unawatendea au watendee haki wananchi wa eneo hili. Mimi nimehangaika sana kupata hizo hela. Nimehangaika, huyu anajua. Masimu nimepiga mpaka kichwa kinauma. Tumepata hela. Ndio maana nimeona bora tuzikimbize haraka tuweze kumalizia hapa. Kwa hiyo tutakubaliana na viongozi wenu wa soko, lakini viongozi wa kata. Ndio maana nilikuwa namtafuta diwani simuone. Hapo mwenyekiti. Mimi mwenyekiti wa soko la jioni. Mimi hasa ombi letu kama unavyoona ile changamoto pale, yani tulikuwa tunahitaji kwamba tuko kwenye vumbi na vile vile maji yanatuathiri sana. Yani kipindi hiki cha masika inakuwa ni shida sana. Kwa ungepambania kwa kweli ili soko letu tutaitengeneza, kwa sababu lengo ni kuwatoa watu barabarani. Na kumbuka, kuwatoa watu barabarani ni shughuli nyingine. Kweli kabisa. Wao wafanya biashara washazoea barabara. Kuwatoa barabarani utapambana nao vibaya mno, lakini
ule mtaa ambao unaenda wa soko ule ndio tulikuwa tumeplan tujenge kuelekea kule ambako tunaelekea kule, kuelekea kule juu, ili soko likao upande wa kule. Kwa hiyo hiyo nao ni hela zinahitajika, lakini kama tutapata hapa, tutapata hii barabara ambayo itakuwa ni ya zege imeenda mpaka kule na ina taa zake, barabara ni rahisi kuweza kuona kama tunataka tukahamisha watu wakahamia huko, lakini hiyo sitaki kuahidi. Ahadi yangu mimi kwako ni kuliboresha lile ambalo lililopo, tulitengenezea mazingira mazuri watu waweze kufanya biashara. That enough. Nadhani tumeelewana. Sasa twende tupite tu.